Hela ngapi hiyo? Miwani sio pesa mingi, miwani ni shilingi 1000. 1000. Yeah. Shingoni ni pazito 1000 ngapi? Shingoni ni 2500, 2500. Yeah. Yeah. Koti limepoa, limetulia. Hela ngapi tukienda? Koti ni shilingi 7500, 7500. Okay. Yeah. Hizi pull neck nazionanga sana na official. Inachezea wapi hiyo? Okay, pull neck tunaziuza kwa shilingi 1500. Pull neck, yeah. Niangalia chini naona mguu umewaka sana mzee. Okay, hii ni Jordan, ni pesa kidogo sana, pesa ya Kenya ni shilingi 4500. Ya Tanzania? Labda tuangalie kwa madola hapo. Yeah. Naona jinsi imetulia vizuri mwanangu. Hela ngapi tu? Okay, jinsi ni shilingi 1750, 1750. Yeah. Kwenye wrist naona mkanda. Mkanda ni shilingi 1200. Eti nilikuwa nimesema 10000 but inapita. Inapita kabisa. Nimetoka kuongea na Rudiki, unaweza kumcheki kwenye mtandao ya kijamii, Instagram yako.